Hali ya taharuki ilishuhudiwa katika hospitali ya Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, baada ya mzee Barnabas Kibor, ambaye ni baba aliyekuwa afisa wa polisi mwenda zake Caroline Kangogo, kupiga mayowe alipofahamishwa kwamba hatapewa mwili wa mwanae. Ili waniambie leo tufanye postmortem leo. Nimekuja tangu saa hii mpaka saa hii. Alafu wanasema sikuwi mtoto wangu. Familia ya Caroline ilikuwa imefika katika hospitali hii na walikuwa wanataka wapatiwe mwili ili waweze kumpumzisha kama ilivyopangwa. Tunapata habari kwamba sasa wamesema ati sasa haitawezekana tena na kila kitu tumefanya, tumejinja ng'ombe nyumbani. Sasa all preparations are made, we are only waiting for the body tuchukue tumalize hiyo shughuli kesho. Ili waniambie leo tufanye postmortem leo. Nimekuja tangu saa hii mpaka saa hii. Alafu wanasema sikuwi mtoto wangu. Ilikuwa ni kizaazaa baada ya familia hii kuarifiwa kuwa hawatapewa mwili wa Kangogo kwa sababu upasuaji ulikuwa hujafanyika. Kulingana na mzee Kibor, familia ilikuwa tayari imeshajipanga na maandalizi ya maziko ya mwanao na walikuwa wametumia pesa nyingi kwa mpango mzima. Na kila kitu tumefanya, tumejinja ng'ombe nyumbani. Sasa all preparations are made, we are only waiting for the body tuchukue tumalize hiyo shughuli kesho. Caroline Kangogo almaarufu Kilakop alipatikana tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2021 akiwa ameaga dunia baada ya kujipiga risasi kichwani. Bado hajulikani ni lini familia Kangogo itakabidhiwa mwili wa mwanao kwa maziko kwa sababu bado upasuaji hujafanyika na hajulikani ni lini utafanyika. Ili waniambie leo tufanye postmortem leo. Nimekuja tangu saa hii mpaka saa hii. Alafu wanasema sikuwi mtoto wangu.